personally nimeweza kupata scholarship ya kufanya kazi. Nimetoka kumaliza kusoma for the past 5 months. Sasa hii nimeweza kupata scholarship ya kufanya kazi na makampuni ya majuu kwa miezi 9 zitakazofuata. Yes. Tarajio yangu saizi kwa sasa ni inimalize hii kazi ndio niweze kupata experience inayohitajika kunisaidia hadi kuwa better. Alafu sa maybe baadaye niweze kupata manafasi mengine afunguke ndio niweze kufanya kazi kama software engineer. Sasa an software engineer vizuri mwenye ako na experience mingi na niweze kusaidia watu kwa hii inchi kama watu kama mimi wenye ametoka kumaliza chuo kikuu kuweza ingia into tech more juu saizi dunia inafuata nje ya tech. So ningependa kuwasi wanafunzi kama mimi kuendelea kuangalia kazi ya tech na kuendelea kuipasio. Utapata kuna makazi mingi kwa tech zinaitwa remote wa kufanyia kazi makampuni ya majuu hapa Kenya. So si lazima uko kuwafanyia kazi. So hizo zitafungua ajira mingi sana kwa sababu kazi ni mingi huko. Sasa ndio ninawasihi vijana kama mimi kuweza kufanya kazi kwa hizo companies za tech huko majuu kwa sababu ajira yes Kenya haiko poa sana, but tukiendelea kufuata hii mwendo tutaweza kufungua milango huku Kenya na hadi kusaidia Kenya kuinuka na kuwa bora. Imekuwa ikisaidia sana. Tangu aanze nimeona ameweza kugrow. Amegrow in a way. Sasa kama isipokuwa ni hii project, ingebidi tumpeleke. Sababu atungemweka kwa nyumba for all this time. Tungempeleka either afanye short course, ndio tisa square ido. Lakini at least imetusaidia sana. Sababu hiyo coding amefanya, tumeona usaidizi kubwa sana. Like kuna test wanafanya na akija na bwana ama na batu wanampatia ka kitu. So they are motivators by the way. Hawa wanaongea kitu ya ugweru, wacha tuseme hivyo. Hawa watoto wetu wataenda mbali sana, especially kwa kazi. Juu kama hizi online courses ama hizi kazi serikali inasema za wafanye kazi ya online, awa hii directed ni group moja imesaidia sana. Sababu wanakuja, wanashika watoto, wanasaidia na laptops wenye hawana, na wanawasomesa skills za kuwasaidia. Kwa hivyo hata hivyo mtoto akitoka hapa saa hii, najua hata akienda university penye ataenda, itakuwa muhimu sana akitumia hizi skills amepata hapa. At least akona hint ama akona na knowledge ya nini anaenda kupata huko mbele. Imekuwa ngumu sana, acha tuanze hapo. Maisha haijakuwa rahisi. Na kulingana na ile kitu atapata, sababu anasema wenye wanaenda huyu wangu atakuwa part time ndio aweze kuingia university. Kama atakuwa nalipwa hiyo pesa, atakuwa nalipwa. Unaona hiyo pesa itamsaidia. Tukilipa school fees inaweza msaidia naye ana chip in na hizi vitu zingine. Ama advantage because mimi naishi tu hapa Nairobi, anaingia JKUAT. Hatutasubuana sana na fare sababu analipa na mimi najua amelipwa, si ndio? Lekana sababu this is hii ni computer, ni mambo ya computer full, sababu kuna kitu anasoma nje ya computer. Kama hiyo kama kuna vitu anatengeneza, anaweza anatengeneza hizo kama ni hizo vile screen uka same screen ya laptop ya nini. Unapata kama ile project walifanya ya mwisho ilikuwa hizo vitu, actually alinionyesha na nikaona tu ni kama hizo nini za computer. Kwa hivyo hii knowledge ninamwambia, hii knowledge amepata hapa na ile ataenda kupata huko shule. What to do is that we identify and train high potential, very talented students, high school or other high school graduates in Kenya. So we are currently in Kenya and Ethiopia, and what we're doing today is that we are celebrating the good achievement that these young men have been able to achieve through the entire program. So what we do is that we prepare them for remote software employment, and that means that we train them with the most sought after digital skills in the market and link them up with tech companies in the West. We have partnership with companies in the UK, in the US, in Sweden, where after they go through our program, they're able to have paid internships.
for those particular companies. And in turn, they're able to generate money, even for those who probably get to join the universities, they're even able to sort some of their, some of the universities' fees. So our program is unique, quite unique. Unique in this sense, we take them through from zero coding skills up to when they have all the necessary skills for them to work for companies in the West. So these are people who believe they have a 1 year gap, but these are very bright young men and women. And according to the statistics, probably by 2050, Africa alone will produce more than 50% of the total workforce than the entire world combined. So this means that this is an opportunity for Africa, and with the right skills, with the right mentorship, these young people are able now to have all the necessary skills for them to work in these companies in the West. Our program is quite unique in that we train them with, or rather we give them the most sought after digital skills in the market. We have developed our curriculum, of course, with assistance from professors from Harvard and Oxford, and also some of the people who come into the program, the guest lecturers. These are people who are very, very equipped for them, who are very, very equipped, and that's how we are able to share the knowledge, they're able to share the knowledge that they have to these young kids. So the program, on this particular cohort, they were able to learn different specialization. We have generative AI, we have UI UX, we have full stack. These are most sort of digital skills in the market, especially in the Western market. So we train them, or rather we prepare them for remote software employment with companies in the West. I think first and foremost, I'd love to thank the government for the measures and policies that they're putting in place to make sure that they are able to, they are able to sensitize the digital transformation, and they're able to empower young men in Africa, or rather in our country, to work for these companies in the West. So I think right now I would say we are actually moving in the right space, and Kenya is actually leading when it comes to technological digital transformation embracement, and we are looking forward to even working with the government, and even as we scale high and even train more people in Africa and in Kenya. Some of the challenges that we face, and I think one of the biggest challenges is that for you to go through our program, you must have connectivity to internet and electricity, because there are people who are learning remotely. Our program, for you to go through our program, you have to be at your comfort of your home. So with very good internet coverage, now they are able now to get through the program smoothly. So one of the challenges that we are facing is that probably some of the areas that in the country, they're not quite well connected with internet. And I know that also trickles down to the kind of, skills that these people are able to learn. Baada ya kujiunga, nilijifunza jinsi ya kutengeneza websites, jinsi ya kutumia teknolojia kwa njia ambayo italeta manufaa kwa Kenya. Na nikapata fursa ya kufanya kazi na kampuni iliyo Marekani, na nikapata kujiunga na kujifunza na watu ambao ni magwiji katika sekta ya teknolojia na kufanya kazi pamoja nao. Malipo ni mazuri, na zaidi ya malipo nimepatana na watu wengi ambao wamenisaidia katika sekta hii na kuongeza talanta zangu katika teknolojia. Nilipata fursa ya kupata scholarship ya kuenda kujiunga na Barry Scholars. Ni programu ambayo inachukua wanafunzi 25 tu kutoka katika bara la Afrika na 180 katika ulimwenguni mote. Na nimepata fursa ya kujiunga na wao mwezi Septemba. Ndiyo. Kwa kweli serikali imejaribu, lakini kuna sehemu ambazo wanaweza kufanyia kazi. Kwa mfano, labda kutafuta vijana katika umri mdogo zaidi kama vile directed wanafanya na wanafunzi wa shule waliomaliza shule ya upili, na pia kufuatia vijana ambao wanapatia fursa hizi, pia kujaribu kuwapatia njia ya kuzungumza na watu katika sekta hiyo, kuwatafutia kazi kwa njia fulani ama kazi ya muda ili waweze kuendelea na masomo, ili waendelee na pia waendelee kufanya kazi katika sekta ya teknolojia.